Mutula. And as a man only pay your excellency. Savalina Grandin and Nathan and Oko in there. We must see. We will have a little. Nakuni, what? When I went over Maku, a lot of women by the Bazil of Goma. Wait, he was there. Lakine, I go ah. Nana, the man, you go along all with ya. Men don't end a promotion. They can not have we will wait a man. Now, man, be a man and woman on deputy. Next week, a principal. Recognize you. Recognize you, a principal. Only when I Mheshimiwa Steven Kilonzo, tafadhali kwanda yaya musumbe witu weta wa Kilonzo kila mtu edukime tafadhali Mheshimiwa tena mulia mabango yeye ni wese ne zaki onote utakuwa nando wewe ni wese kula tumete Ondo tegete nanye ndi ngondo nonwe chamaniki cha wife na ile na neba unegete ngwai lakini ndo kwa ndiye ndio kulia na nuno ngai ndo na bingo yendelezia mheshimiwa ni kwesoba ndo ndo na ligile jamani cha ndo na ngai ndekeo tu jamani cha ndo na ngai nanye ni jamani oju nenda yasia kwa si mwana Nende ya nakunenga ndai ya Mambu na chama kii Mbole sienga inundu nende Mbumbu ungezu kwa nanafo ni wandwa Na vika kutu kakala nilu manoto tui Ndai na mbuseo Ndome kwa lima munduma Asali Mwase hecha kukukuku Nituma zipu Kala ama liwa mbonia Uya wakwewa Enda kumananesa kano musapoti. Okay, vila noti.